Mimi nilipofika Kisumu, mtu wa kwanza kutafuta alikuwaga Otis. Otis ni yule anakuwaga mkubwa wa machoko huku Kisumu. Yeye anakuwaga na simu, sikuwa na kazi gumu ya kumtafuta. So nikaomba Smart Joker hiyo kabambe yake. Nikadungia Otis wa? Waya ni nyinyi. Nikamdungia one on one. Lakini sasa Otis ni mtu wa chocha. Kaniambia kuja ni kuonyeshe mahali tunararaga huku. Sijui hapa hati wanararaga kwa bed sita. Kajiuliza, chokosha nararaga kwa bed sita. Lakini kufika, kube bed sita ni gunia moja wanararaga watu sita. Wa. Nyeo rede ya kina Otis wako juu sana, juu. Hayo simu yake kwanza anatumia. Ana shida akishika shika hivi. Namuuliza ni nini Otis? Ananiuliza kwani wewe huko Twitter? Mimi nashangaa. Kwani nani ame Twitter? Akaniuliza uko wapi na followers? Nikamwambia mimi hakuna mtu ananifuata. Na Instagram, hiyo nayo nikaringa nayo. Nikamwambia sahi niko na 52 kilograms. Ndiyo tisa kaniambia. Kaniambia sasa kuja nikupigishe raundi Kisumu da? Dala. Kisumu dala huku dani hivi. Ndiyo akanipeleka pale hivo. Pale sijui aliita Lakeside hapo. Kube maji yote yenye ilikuwa inanyesha huko Nairobi ilitiririka yote ikakuja huku kwenu Kisumu. Nikaona maji nyingi yenye sijaiona. Hata nilikuwa nadhani ndio maji ya uzima. Hadi vitu zote zilipotea Nairobi nilizipata huko. Ni mnadhani ni uongo? Mikokoteni zetu tunavushaga watu nazo maji nilizipata huku. Ni venye sasa zilipofika huku, mulizitoa gurudumu na mukaweka kitabaa na mukatafuta mwiko ndio mnakoroga nayo maji inaenda mbele. Kuangalia angalia hivi kando, nikashangaa mmebarikiwa aje. Mogoka ndio hii imemea juu ya maji. Nimesoma vitu nyingi sana kutoka Kisumu. Mimi nataka kuwafunza tu kitu moja rahisi. Hebu inua mikono yako hivi juu. Piga tu makofi hivi. Clap, wacha tuende pamoja. Washeni kelele. Haya, tuende 1, 2, 3. Tuende tu kabisa. Clap tu kabisa. Advisor wangu aliniambia clap tu kabisa. A good performer should leave the audience clapping. Asanteni sana.